Kwa majina mimi naitwa Robert Wafola Smart, mkaaji wa Napara area, Napara location, Bumola constituency. I have little to donate. Kulingana na maoni yangu juu ya deputy president, his removal, mimi nataka niungane na wale wabunge wenye wampeleka msaada bungeni for the impeachment. Why do so? I've observed the deputy president's speech. Kitu ya kwanza is an insider. In any sitting, in any association, akiwa question anakimbilia kwa watu wake. Sasa saja ya movement wana inside watu wakwene ya clipo clashes, which issues happened 2007, Mount Elkon. Sasa saja move, mina kubaliana na wale wabunge wanyompeleka msaada bungeni for the impeachment. Kwa majina naitwa Kevin Kawa, mkaachi wa Kandui. Mimi naonelea the impeachment motion haifai, kwa sababu hakuna mtu mufisati kama Ruto. And then tukiongelea Gachagua tukisema is a tribalist, and then who is Ruto? Ruto is the matter and the leader of all tribalists in the whole world. And then mukisema Gachagua alipika mesa, nani alikuwa hapo? Na mtu akikukosea ukipika mesa umekosa nini? Tunakumbuka hata Ruto amekosea watu wengi sana hii Kenya. Tukikumbuka 2007, kuna uwezekano alichoma watu kwa kanisa, na hakuna mtu ashaisema Ruto asikue kiongozi, na yeye ndio ya president wa leo. Wacha Gachagua amalize kazi yake, na kama inafaa wacha wote waende. Ruto ame abduct a lot of youths. Watu wengi wamekufa, wengine hawachaonekana, lakini saa hii anataka Gachagua akue mbaya. Wacha wote waende nyumbani, tumechoka.